السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوام سي بينكم دابيتود لوتي افان جينا ديسنا بيتي عبد الله اغوا عبد الله اغوا تو هونو ساتسو كيا هرمى فيديو يا هو ايتوا تي هالينغا كين فالينا كات جورنا من سفيكر تو كيو بابو بابو تا ميسو تو كيا اوفمبا جهاد يا متومي ايفانيا safi katina hukia warongwa mtume yudi anipermete ta na hea vani leonji ni hadisi na umana mpave wala tisi hadisi na ushufundi mana mtifundi so mbaka wami tifundi wamu stay wami tifundi nekawa ufundi beku si stay nekawa tifundi mordi wami majazu zangina be nekawa ufundi woku siste na wao uliona wao watu wao uliona wao nikawa mafundi nikawa siste safi babu mtukaste hii ufundi wae zumpara utini aimbu safi siavani jina disi na wao mwananyi Abdala agwa mwambia mba jihadilo wa uvumbua zili kwelo wa zirungua amba mtume afanya jihad saka waka wengi safi Abdala agwa suhambi hausuri mana mtume avelewa ajato izi batani na ziheni na tabia za peu ikawa mba iza kuhijirishiwa harma ulimwengu watunu uliona ubandio za kuhijirishiwa wakati huo mana ka mtume atoa tambuzo bima katalawa na maswahaba tambuzo lile zregea madam sizona maswa nanyo Abdala agwa tukia urongwa mba harima mkondro yu mtume aka uvuka wanafiki vavu uvuka na uwa karima mkondro yu vavu welewa watu wakwana mkondro yu vavu uvuka wanafiki wakamoni vavu na wakwana mkondro yu safi tifanya sana lizangu chatupara mba wawe Abdala agwa usijirema usirema na wanyahu wali umuride wawe amba wanyu wanafiki wala Abdala agwa sansu wa mihi mana uhea ruma zosuri ula guwau wulewa na kakila zori la guwau vawantu matala mamba waketu wa sirvulikia na huri analize parolizatu zirongua wu safi tukia uvumbua unafiki, wanafiki. Vavu tsimaizi katua uvumbua wanafiki. Na kate ulio lewo na wanyahu, tukumaiza ma wanafiki wawo de wawi. Na wantua ho, au na wanyahu kwa. Wala Abdala agwa, safi, wamumve nza mtuka murduo na meo. Arungwe sikuili. Abdala agwa, tukia urungua mba kundwe ya kowanwa na maislamu kawaka wengi, ni washindo wa pare nkunduyo zo kweli be rasulullah sallallahu alaihi wasallam akademande msaada mbele za Allah subhanahu wa ta'ala vukama solda na kavelewa na wao vavu wa kuwasaidia nkundu so na washashi be vali vukama solda vukama laika za kavelewa vali irsha za kuwasaidia nkundu urabdalagwa welewa safi tukia ureme ujiva muri wanyu de muri wanyu wanyu wanafiki muri wanyu de grupu ya mtume safi mwashashi safi vavu shinganu ushashi wanyu ne mtopara nkondo no wanyu kamsera mwe grupu ya mtume maana mtume ne grupu ya hi kundu wakanayo wakutia usilamu kundu yao devi watia usilamu uwani na kakila tambu ikawa mba zilio harma ulimingu watunu. Walwa, Abdala agwa. Safi, wanyu, kamisivan vamosha, na wantu wakana mtumi wakuwana, au wakuwani ya usilamu, au wakuwani ya zihaki. Walwa, wanyu kamisiparimu na wantu, Abdala agwa.
Safari sio jifa gradi, majifa gradi kazampasani. Wantu warenga mshibi hiyo awe example yo de wao wa wanao kawaswa na kondo haupanga habunduki bi wa wanao katishi ama kalima na hulawa zinkeme ambao ufanwe vote ufujaru liari mama swamara ya Komoro ulawe uislamu ukiha kweli hari mama swamara ya Komoro be usike uislamu antambo maana van kama rungwa bani uislamu lo Komoro uislamu antambo maana uislamu usaidia mbovu uislamu usaidia unafiki uislamu usaidia uwizi uislamu usaidia uravi uislamu usaidia tunakuwa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kasira dina huo wote uislamu wa kweli unabdaragwa safi nika kweli uislamu ke parmi na watu wa kweli ya uislamu kujo pari wanyao Razida, Abega, na wangine, na muje mje mparu wanyanyu wala msoni haya, uwelewa, mje mwani usilamu wanyu, mana usilamu wanyu madza, ka usite na rima maswa yanyu. Usilamu ulawa. Uwelewa, kawasi usilamu, ukafiru wangeri wa maswa mararu ya Komoro, na wanyu wanazuri msujo hausuri. Amba usilamu ni madzaula wakauvu tena. Kavuta mtu moja tu ya vavu rungu hiyo. Ahie vavu, atuwe hadisi, atawantua maizi amba usilamu ni wavavu. Hanu mama swamara ya Komoro kavu. Kavu. Welewa, mliona itini, kila mtu asenda mbio, abahu usilamu, anungu mbio tajiri. Welewa, usikini wa mwengi, avasa vanu silamu klasi wa, pia nyungu senda mbio, kata senda mbio, awanilie tini, utajiri. Basi kamu, kila mtataki na azadi, azungu utajiri. Mbeli zahi na ule, na isfami zahi. Basi kamu, wala abdalagu wa safe, usee vavu wajato example ya mtume. Ya tambu. Example ya mtume kwa lazimu uitoe kia kweli ni ka wanyu mjampara wanyanyu mtu watambu kama izidwari mama swa yanyu be wawe Abdalla Agwa ha wanya wasenda mbamba watu estambu morde uislamu wanyu urengilari mama swa yanyu ha utilivu ungiari mama swa mararu ya Komoro ha uingefu ulawe harima mama swa mararu ya Komoro kusifanu pamoja na nyobe wafanu pamoja na ule atia utambu murde zina pia na songa baba ah tu islam saa uti islam tu mluna maana nya welewa safiti yavanu hambi Abdalla Agwa na group yao amba henio mluna harima nafsi zanyu waskarisi jobi Allah subhanahu wa ta'ala deishwa isavasuku atu disa awatum disan elimyanyu mirumia jiji welewa ilimuyolo uhea wabu wahitoa wahidetune wanyaho maongo basi vasuku tuambilamba ilimuyaho ili uirumia jeje manaya ilimuyaho wavuluayo uirumia jeje ankilizaho uzurumia jeje imaliyo wendombi udulumo wanyaho no upare malu tudiswa maliyo uipara jeje mana mpiyozo pia mwenda unazuanyo mlo kontro na wawo watamu polisia za libabu mali ni yu harima zinafusi za nyo vasoku mtudiswa mali yu mwipara karte jeshi ati babu mtambo kasi babu ma oblige mrungu yu sikweli au mtoka oblige mrungu yu sikweli mrungu yamba riudzi usilamu watu nilipare mali babu kati mtu ambilu wabu yamba na mlimbali bale bivu wantu watuju mrengani vwa wanda wa mlahiki wanda mvele hivwa na kulazi mwendi mwalahiki u safiti sanyi mguza mwampiano wananya na mswami hine katu mungu wanayi beti ya tuwa nirinani zanu wananya mba hewe mwana hewe unu asirlabi beru umba na vasuku kutu umbola
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.